Brother Atwoli na wewe Senator Malala. Musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia. We believe in democracy. Watu wapiga pige ile wanataka kupiga pika, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Eh, hey, sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Tunaelewana wenzangu? Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki na walinde. Asante. Niseme tu jambo moja ambaye nilikuwa nimesahau hapo, na tumekubaliana kwa heshima ya mama hii barabara ambaye tumepitia kutoka Mango ifikie ipite huko Wangulo mpaka Vokoli mpaka Lushi, 18 kilometers. Kazi hiyo itaanza baada ya miezi mitatu kuisha, tutakuwa tumeanza hiyo kazi. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much. Hakuna mtu kuongea mbele yake tena. Tunatangaza. Umekataa. Ameongea. Tuwe watulivu tafadhali, tutulie kidogo. Tunataka kupeleka hapo hivi.